unajua moja kitu ambacho nafikiri kimenisaidia na kimeniingia hapa katikati, yani nimekuwa mtu yote ambaye alishakuwa gaba tuko na mahusiano ya namna yoyote kuishi na hivyo, hata kama either tulikozana kwa namna yote, basi mimi nimekuwa mtu wa kwanza, nimekuwa mtu wa kwanza bora naonekana mjinga mimi. Umekuwa yani ndio ya Bashiru. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunaheshimiana naye sana, sana na ukiwa kuna jambo lolote ambapo pengine kwa kemia atakaye kuprovide atalivide, kama kuna jambo ambapo atakaye kunisaidia pia anaweza kunisaidia. Yaani nimekuwa naheshimiana na kila mtu, yanajitahidi sana kuepuka migogoro na mtu yeyote. So na maskia Mungu ndiye ana roho safi na mimi naheshimiana naye, lakini hatuna mahusiano. Na Tesi? Tesi sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa, na muheshimu sana. Na nikigonaga nikiona kwenye mitandao najisikia vibaya sana. Unajua mimi sina hata mazoea naye kabisa ya kuongea. Hey vipi? Sina mazoea naye kabisa. Yaani kabisa, Mwenyezi Mungu shahidi yangu. Sina mazoea naye kabisa. Naheshimiana naye sana. Na uwezi kuamini mara kuonana naye hivi live. Kwenda kwenye Kigoma ile tour. Sio mjagi naye, si chati naye, sina yani sina mazoea. Nani alimwalika kwenda Kigoma? Ukiangalia tulikutunda kamati. Kamati ambayo ni kwamba jamani watu wengi wao ni support tofauti ambao kwenye sanaa yangu mimi sifika hapa mwenyewe, nimefikishwa na watu. So naomba mcheki kia mtu ambao anahisi kuna mmoja nyingine.